Hello guys, hello Team Wendy, hello Team Zari. Hope you guys had a wonderful day. And yeah, I hope you enjoy Zaria Leo. And to my new subscribers, my name is Wendy and I usually give predictions on Zari. And come out to subscribe, kindly consider subscribing. And to my returning subscribers, thank you so much for always tuning in. Guys, nikuambia leo nilifeel ni kama nimechoka ku watch Zari. Juu ya scene nyingine hapo kuna part nili watch hadi nika sikuba hadi nikachoka nikasema kai. Like ukweli kiza julikana kuhusu Lola. Tunaendelea kuiwatch kweli because that is what we want. It's like the end game. Ikijulikana saizi tra watch movie kweli. Juu hii movie iko mbali kuisha. Hii movie ni kama ni ya 1 year. Like silianza October last year. Ayate nizesha October next year. This year. You tell me why onjo tuko episode ya ngapi wadau? Niwape pressure. If tuko episode 50 something huko. Then nakumbuka if kitu ni like niseme like one episode ni ya 2 hours, hiyo 2 hours ni ya 2 days. Na iko na episode 100 and so imagine Lola akijua, like Lola akijulikana asi mtoto wa Dylan size. Like, is there hopes of you guys mtendelea kuwatch movie? Ebu mnipatie comments enye kwa comment section jote. Mimi kuna point nime watch adi nikashtuka, like it can't be this early. Okay, nimeona hapo wameweka like season 1, so maybe kuna place ita stop, si watu waende break, then season 2 ikuje. But where he mimi magonjwa ya Lola, let me tell you, Lola by the way amekuwa msick tena and it's kinda serious. Na hapa sijui hao watu wakenda kuchezaje na kina Dylan na Harriet adi wasijui ukweli. Mimi I am just confused. Anyway, hebu nisikwe na haraka. Let us talk of what has happened today. Tumona leo nani ikianza hey, Luanda amekuja kuambia Nina sasa waende. Nina amekataa kuenda. Ati Harriet Lola naye amenini ame convince Nina asiende. Sasa Nina amekuwa ana babysit Lola, anaenda na Lola kila mahali akilola. He, wacha tu. Lola akaenda kafanya umaishi nini huko kwa hoteli, anafikiria tu kila mtu ni wa whoever. Actually I thought the lady ni girlfriend wa Raymond, so it happens ni sister whichever. Still Lola aliona vibaya. He, nani Harriet naye amejipeleka kwa farmhouse ya Dylan kuchukua ilikuwa bracelet or whatever you call it. He amepashwa kupashwa. Roy amekuja kuiba. Like mbona Roy amerudi kuiba kitu? Like is it like kupunish Bien ama ikitu iko na nini? Hiyo kitu dhima ni kwa po Holy Bible. Hainikali Holy Bible inakaa tule tu vitu tuku, like it's kind of open inside and it can hold something. Sijui like tu nika nitiate like imemekiwa tu outside appearance ikaeka Bible but nika box tu ndani and it holds something. Sijui ni nini, sijui mbona Roy amekuja kuiiba all of a sudden. Nataza patikana na venya Skyla nampenda aki watu wafupi. So let's talk of party ya kesho nye Lola tina nda kwa mgonjwa tena. So kesho kutakuwa na yo picnic. So yo picnic, Bosco, Philomena, Harriet, Rehema, sijui kama Rehema takuwa, sijamuona kwa sins of late. Rehema, uyu nani, Beatrice watakuja, alafu Suzi atakuja na Lola na Nina, Sakina atakuwa. Sasa wataenda, itakuwa fun, wacheze. Guy na Lola sika atakuwa. Guy Lola tu ni ka drama queen. So like ili part 2 ya fun game. So kuna part Nina na Lola wataenda wachukue Sakina waende wacheze like ball. He, alafu Lola atapiga mtu kibati mbaya, alafu mtu atachukua ball yao akate. He, Lola pandushwe pressure za kumgombanisha. Nina na Lola wamwambie wewe tulia. He, Lola ataita kila mtu. Baba, mama, nani wakina Harriet, wakuje, wakina Ali aiza katakuwa hapo. He, uyo mbaba atatishiwa. So itapata coincidence, akona boli ingine, atapatiana. Atapatia lole boli ingine, uwe. Lola tu ni drama queen. So, wakiendelea kuchezacheza tu another different game. He, Lola atacheza adi, acho aske vibaya, aske kisunzi, a faint.
We, alafu atabibu apeleke usi. Kupeleko usi Luanda pia atakuwa hapo. So, atabibu ni gari ya Luanda. Waende hu. Waende usi. So, kwa njia, watapana na lori ingine hapo. Iyo lori itataka kutoka. Hey, suze atabibanisha ni mtu wa lori juju. Wachatu. So, turudi kwa Dylan kidogo. Dylan naye, si mmesikia kipiga po hari ya simu ati oo atafix nini. So, atende kwa farmhouse kuongelesha Zanel. Hiyo story yake yeye na Harriet. Na Daniel. So, after mangelesha Harriet, not Harriet, after mangelesha Daniel, atapigiwa na daktari. So, daktari atamambia kuja hospitali saizi. So, ye bado hajui, lola amepata, amefaint huko analetwa usi. Ye hajui. So, sirapigiwa simu alafu ataenda alafu daktari atamambia, hey lola, kuna yo disease amesema nini, but ni kidney failure, kitu kaa hiyo. And ye anafaa aekewe kidney ingine. So, kidogo kidogo, lola pia talitu yu usi. So, siya, Dila nadambia kila mtu venye daktari amesema nini, aki watu kwa na urumia lola. Cause asipopata kidney transplant, we, msichana anaenda, ni kuenda anaenda. So, mwenye, so, Dila na Harriet wanajua tu ni wao ndo wako. Like the right people kupatiana kidney zao. So watendo wafanyiwe hizo ma tissue test ni nini like wajue kila kitu iko sawa. So Bosco pia anataka kufanya hizo tests like wapate kama iko compatible. But at first Harriet anawaambia na Dylan sisi ndo like wazazi wake. So ni sisi tu wanahitaji, wao sikuwa na shaka. But later on wata make sure wame nini yeye na nina. Bosco anataka make sure pia wame wamechukuliwa blood samples waone kama wako compatible. Of which wanajua vizuri kwao ndo wako compatible. Like Bosco ndo wako compatible. So watakuwa nangoja test results. So test nileza kuwatch hapo kwa test results. Like daktari atapigia Dylan the next day amwambie results na Suzi atakuwa hapo. Mimi I'm like okay. Na sikuwatch nione kama hizo test results zimetoka. I was like so what if these people find out kutakuwaje? Jumina sikia ni kama like hata misa ikia kuwatch itakuwa imeisha. You, that is what we expect. Like sasa lola tu akishajulikana like what next? Tuta watch hizo episode zingine. Like movie itakuwa imeisha. Like hiyo ndio inafaa kwa end game. So I'm like ni game gani hawa watu watacheza? Cause Suzi atapigia Bosco aambie Bosco. Mizo results zimenishtua. Okay, see, ara sijamalizia by the way what, but I'm like sijui itakuwaje. Sijui venye Suzi na Filomena na Bosco wanaenda kucheza hii story. Hadi Bosco ndo atoe bone marrow yake cause ni Bosco tu anaweza toa. Bosco na mimi Filomena. Cause mimi na sijui wanachukua size gani, but mostly ni Bosco. Nakumbuka Bosco pia ni mgonjwa. Of which ikienda enda vibaya, hata yeye anaweza enda hii process, kwa hii process aage pia yeye akujikufie na huko. So me, I don't know guys what you think. But we, isn't it to expect kesho in the morning, mommy, nimeshindwa kumalizia. Bye, and see my next video.